sisi namwambia Raila wacha kolete aibu hapa Nyanza. Sisi watu wa Nyanza wanataka aibu tena kwa serikali ya Samoei Ruto. Nataka sisi naendelea vile kama watu wa Kenya wote naendelea. Aibu kama wale sisi hataki kabisa. Sisi kizandamana mwaka mingi wani maendeleo mwanadana unalete. Kundamana kila mwaka tini watu unandamana kizalete maendeleo gani hapa Nyanza, hapa Kenya. Sisi kama watu wa Kenya, sasa kama watu wa Nyanza, nataka kuwa utilifu kwa hii serikali ya Samoei Ruto. Sitaki magorogoro mingi na mpe jaluwe na kuwa kama watu wapana watu wa Kenya. Mimi namwambia wajaluwe wote kama na Raila napanga maandamano, wacha yeye mwenyewe aende na watu yake. Ni sisi nyinyi kama watoto wajaluo, kama waweza sikia sauti yangu kama chamani wenu, wacha nikoenda kwa hiyo maandamano. Hii kama mtu wetu unaitwa Raila Odinga ndio anaweza panga maandamano, hiyo inaweza lete wajaluo, mpa jina mbaya kwa wajaluo. Wajaluo na mamlano nasema kwake awachana na hiyo maneno kabisa, aungana na serikali. Yeye nasimama tu kwa upinzani jinsi nasikia kama wa serikali nasema, nataka mpa upinzani nifisao wafu mbaya wa serikali. Sisi kama wajaluo, sisi kama wasee waluo Nyanza, naunga Samoei Ruto mkono aendelee vile kama Mungu wake anasaidia yeye, aendelee kuleta maendeleo kwa wajaluo, kwa kabila yote wa Kenya. Mtu yetu nikuwa mpendwa anaitwa Raila Amolo Odinga ati napanda nataka kupanga maandamano ati serikali nafanya kazi na nguvu. Nguvu gani serikali inafanya kazi na nguvu? Sisi naomba yeye awache hiyo maneno kabisa, kwa maana yeye vile kisajaribu mwaka nyingi, sisi bado hajaona maendeleo yoyote. Maendeleo mengine yeye alikuwa na kizalete, yeye ni mtu wetu, lakini kupanga maandamano kwa barabara sisi nachoka. Hiyo maandamano ya barabara kizampa sisi watu wa Kenya hasara sana, kama watoto wetu na wao kwa mambo ya kupangana kwa barabara kila mwaka kila mwaka. Mwaka huu kitu mimi naweza kusema president yetu mpendwa mlea Samoei Ruto na kizawanza maendeleo hata kwa Nyanza, mpua sisi minister, sisi mafurahi na yeye. Sisi hataki mtu na jokosa yeye ati nataka panga maandamano kwa mwezi ine tu. Ni president yetu William Ruto bado kuendelea, sisi naweza omba maendeleo tu kwake. Ni kama mtu nagosa yeye ati watu wapinzani, watu wapinzani asimama tu kwa upinzani yao, lakini siwezi kuchukua watoto wetu kwa barabara kila mwaka kila mwaka. Sisi nachoka na mambo ya watoto wetu naumia kwa barabara bure tu. Saa hii mimi naomba jaluo wote na aongene kwa president yetu William Ruto. Sisi naomba maendeleo tu, naomba watoto wetu sasa kama napata kazi sawa. Ni maneno kama kundamana sisi nataki kabisa. Wajaluo wote sisi wasee nachoka na maneno ya kundamana kwa barabara. Napinga serikali, napinga serikali. Ni serikali ni yetu, sisi ndio tulichagua. Bado nataka pinga hiyo namna gani?
Hiyo ndiyo mambo ilikuwa ameshiji kama wasee ya Luo Council Elder naweza kusema. Nataka watu wa Jaluo yote aungane kwa President Samoei Ruto. Sisi naomba yeye asaidie sisi kwa maendeleo, watoto wetu naweza pata mahali inafanya kazi kidogo kidogo, kama napata kazi kidogo kidogo naweza kusaidia inji. Mimi naomba Raila awachana na maneno ya kongamana. Mimi naomba watu siende huko kwa maandamano. Kama mtu anapenda kuenda kwa maandamano aende peke yake. Yeye alikuwa mtu wetu mpendwa sana, lakini yeye tutajaribu. Ni Mungu, ya Mungu ni mingi. Yeye tutajaribu. Sasa nataka yeye nakuwa nakuwa mtumivu kwa serikali ya Samoei Ruto. Yeye tutajaribu mwaka mingi, ni bado Mungu, ya Mungu ni mingi. Yeye tutajaribu. Sasa hii nataka yeye nakuwa kama mtu wa Kenya na kwa serikali aliyo iko sahihi. Watu wetu, watoto wetu wa Jaluo tutakufa kwa maandamano mwaka kila mwaka. Hakuna faida sisi tunapata kwa upinzani. Kwa